Ana ni kwa kijijini. Sintakubali. Fungua macho. Sintakubali. Fungua macho. Wangapi wanaamini ni kwa kijijini? If it's not it true, mbona aonekani kama mtu ambaye anamshangaa. If it's true, speak loud. If not it, if it's not it true, and kwa sauti kama sio kweli, sema sio kweli. So why you say? Kweli Mungu mwenyewe. You pay her. You pay her. Unamlipa. Unamlipa huyu. Sasa kama hujamlipa, si acha au kuombea majani yatoke. Hapo sasa tinataka mkali kweli. Amen. Can I prophesy? Prophesy, Doctor Mama.
Asha ni nani? Asha ni dada yako. Prophesy, don't make the word. Na tangu jana usiku umepata maumivu makali kama mtu anakuchoma kwenye kwenye tumbo. Yaani siongele kama ni tumbo la period hapa, siongele tumbo la period. Nasikia naona maumivu makali kwenye tumbo. Majini yenye majina.